Tuko hapa katika viwanja hivi vya Mau, na miongoni mwa watu ambao wamefika ni kakaangu hapa, mtu mzito ameshafika hapa kama unavyoona hapo, ameongozana na timu yake. Wamekuja hapa na amevaa timu zote mbili. Brother, mambo vipi? Poa poa poa. Uko poa? Niko poa. Naona umeongozana na timu yako nzima pamoja na ndugu msanii pale. Yeah, ni kweli. Umeongozana na Outcome, niko na producer, wadau wamekuja kunisupport ndugu yao kwa sababu mimi ndio mwana kohani. Tumevaa zote mbili tukimaanisha kwamba sisi hatuna team, tupo hapa, tupo kati. Ni diwani. Fei ni mpiga kura wangu anatoka Shehia Kohani, Kwalnatu ni Shehia Kwalimsha. Boy ni mpiga kura wangu anatokea Kohani. Kwa hiyo kuondosha mvutano ili wajue wote diwani wao na wajali. Kwa hiyo nimevaa jezi zao. Yeah, yeah. Na ndio maana nimeweka nembo kwa sababu wote wangu atakayeshinda furaha kwangu mimi. Yeah. Mchezo leo natarajia uwe ni mchezo wa aina gani? Mchezo wa leo natarajia uwe mchezo wa fair play, mchezo wa kujifunza, wa mashirikiano, lakini pia wa kuatia imani wakina mama wote kwamba waone kwamba michezo ina nguvu jinsi gani. Kwa hiyo vipaji vinavyotoka nyumbani waendelee kuvisimamia. Leo kipaji cha Fei na Boy ndo wamesababisha umati wote huu. Kama hawakuweza kuungwa mkono na familia zao isingefika hapa. Yeah. Kwa hiyo niseme tu kwamba wazazi, michezo na sanaa wanatakiwa wanapoona vipaji kwa watoto wao waviendeleze. Kumuona akamsogea, kumuona Outcome hapa ina maana gani katika mchezo huu wa leo? Michezo na burudani. Outcome atakuepo leo hapa. Atakuepo katika kushusha burudani pia. Yeah. Hebu mtambulishe kidogo Outcome kwa sababu kuna wengine waweza wasimjue Outcome ni nani. Outcome ni kijana au ni king wa singeli wa Zanzibar. New generation ambayo tulimtabiri mengi kwa mziki wa singeli, kwa sababu ikiwa waasisi wa singeli wameliona hivyo, mwingine unasema nini? Kwa hiyo Outcome tunajua ana nguvu gani katika, ni msanii pekee Zanzibar aliyoachia nyimbo ndani ya siku 4 viewers 4000. Eh bana. Ndani ya siku 2. Okay. Haijawahi, niseme ukweli. Nasikia pia kuna show moja ilimfunika hadi makabila. Kikweli kwamba ndio maana makabila kanambia huyu ndio king. Okay. Eh. Bwana Outcome, hebu asalimie wana Zanzibar. Eh bwana, naitwa Selemani Outcome, ni king wa singeli Zanzibar. Na misalimie sana na wapenda nyote. Metisha faza, metisha. Tutakutana huko. Okay. Yes.